amefanya kazi nzuri na sisi chama tumemwamini. Ametutendea makubwa. Kwa hiyo hatuna shaka naye. Tarehe 28 ni ndio mtampe kura zake. Baada ya haya ndugu zangu, nimezindua rasmi kampeni bunge na madiwani. Madiwani, anzeni kukimbia tafuta kura za kwenu. Wale ambao wamekuja kupingwa, mtafuteni mashimba, mtafuteni rais wetu. Baada ya tamko hilo, naye ndugu yetu Nyongo. CCM oye! Magufuli safi! Safi! Mashimba safi! Safi! Na madiwani wote safi! Safi! Bama ayo mliho, Mashimba Ndaki, ambaye na yeye ni mbunge mwenzangu mlio tuchagua mwaka 2015, na tumekwenda kufanya kazi yetu vizuri, na sasa hivi tunarudi tena mbele yenu nyinyi wazazi wetu, tunaomba ridhaa nyingine ya kuendelea kufanya kazi kwa miaka mitano ijayo. Mgodu ine kura tarehe 28 mwezi wa 10. Tunaomba tukamalizie kazi. Tumefanya makubwa, tumekwisha kufanya mambo ambayo tunakwenda sasa kuyamalizia, na kuna miradi mizuri mikubwa tunakwenda kutekeleza. Ilani yetu ya chama mwaka 2015, ilani ya chama 2020, zote zimeeleza vizuri. Tunakwenda kufungua fursa za kwenda kufanya biashara, kuhakikisha Malampaka, Maswa, majimbo yote mawili tunakwenda kupata maendeleo ya kutosha. Wale haba sobibaliza watazungumza maneno mengi, tunaomba msiwasikilize, kwa sababu binadamu huwa tunazungumza, na tunaposikiliza maneno wakati mwingine tafsiri za maneno vichwani mwetu zinakuwa tofauti. Naomba nizungumze, Mashimba anafanya kazi kubwa. Mimi nimefanya naye kazi. Ndugu yangu Mashimba, nakushukuru sana. Wana Malampaka na maeneo mengine majimbo yote magharibi wameahidi kukupa kula. Naomba nikukaribishe uendelee kuomba kula. Asante. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi wa ufunguzi wa kampeni za Maswa Magharibi, Mheshimiwa viongozi wa chama ngazi zote, aili Mheshimiwa Stanislaus Nyongo bunge mwenzangu jimbo la Maswa Mashariki, waheshimiwa sana wananchi ambao tumekusanyika hapa siku ya leo. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mamayo mwatela, mababa mwatela. Eminza ikamba imwashi. Ndugu zangu, watu wa Maswa Magharibi, ninawashukuruni sana. Baada ya kupewa bendera na Chama cha Mapinduzi kupeperusha 2015, nilikuja kwenye miti hii hii kuombeni kura ili niwe mbunge wenu. Mbunge sio wa chama. Anapochaguliwa na tume ya uchaguzi ikamtangaza, anakuwa mbunge wa jimbo, mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anakuwa ni mtumwa wa watu na Watanzania wote. Kwa mlio kuwepo hapa, nilikuja nikazungumza, nikawaombeni kura, na ninyi bila kusita mlinipa kura nyingi sana. Ndugu zangu wana Maswa Magharibi,
mlinipa kazi 2015 na mimi nikakubali kuifanya kazi hiyo. Baadhi ya mambo tuliyofanya pamoja nitayataja, lakini yatakuwa ni machache kwa sababu muda hautoshi. Mlinipa kazi ya kuleta maji kwenye maeneo mbalimbali ya jimbo letu. Nilikuta watu wa kijiji na kata ya Jija wana mradi umekufa miaka 5-6 nyuma. Tulifufua mradi ule. Sasa hivi wana Jija wanakunywa maji. Mlinipa kazi ya kutafuta maji kwa kata ya Mangonoli, kwa sababu ni kata iliyo katikati, lakini pia inakumbwa na ukame kila wakati. Na mimi nikafanya juu chini, tukapata mradi wa maji kwenye hiyo kata. Sasa hivi mradi wa maji wa kata hiyo umekamilika. Kijiji cha Mwabulimbu, kijiji cha Ngazu wanakunywa maji pamoja na taasisi za serikali. Mlinipa kazi ya kupata maji katika kata ya Badi. Kata ya Badi ni kame. Mimi natoka moja ya kijiji hicho, kijiji cha Jihu. Tulikuwa tunafuata maji kilomita 8 kwenda, kilomita 8 kurudi, 16 jumla, ili upate maji ya kunywa. Na mimi nikasema, madam wana Maswa Magharibi, mmenipa kazi ya kufanya namna hii, mimi sitakubali. Tuendelee na utaratibu wa zamani. Sasa hivi watu wa Jihu, watu wa Ikungu, na hivi karibuni watu wa Nyashimba na Muhida wote watapata maji kwenye miji yao. Nikasema haiwezekani. Watu wa Masela wananunua maji shilingi 500 dumu moja wakati wa kiangazi. Nikasema katika uongozi wangu sitakubali kuendelea na jambo hilo. Sasa hivi kuna mradi wa maji unaendelea, tanki limekwisha kusimama. Watapata maji watu wa kijiji cha Masela, watu wa kijiji cha Gumali. Kasema hali hii haitaendelea kama mimi ndiye mbunge wao. Tumepata mradi wa maji katika kijiji cha Ilamata. Tutasambaza maji kijiji cha Ilamata, shule ya sekondari ya Kulimi, shule ya sekondari Mwabayanda, kituo chetu cha afya cha Mwabayanda kitapata maji. Ndugu zangu, nimesema kata ya Mwabayanda. Kata ya Mwabayanda ni katikati Hejinga, lakini wanalea kata ya Mangonoli, kata ya Buchambi, kata ya Kadoto na kata ya Mwabayanda na Kulimi zinalelewa hapo. Tunasema hapo ni katikati Hejinga na ho mnolopa ndika matatizo agobi alagu jahe weli ndakashike Maswa, huyu mtu atakuwa amekufa. Tunasema tuweke kituo cha afya. CCM oye! Sasa tuna kituo cha afya pale. Wakati mnanichagua, mlikuwa mmejenga nyinyi wenyewe wananchi kwa nguvu zenu wenyewe. Basa hanati kibao kwenye vijiji, lakini yalikuwa ni mapagale. Yako tu yanaishia hapa. Mahali pengine ina miaka 8 wakati mnanichagua, mahali pengine ina miaka 10 wakati mnanichagua. Nikasema hii tabia haiwezi kuendelea kama mimi ni mbunge wenu. Hayo zahanati 10 tumeziezeka zote, na 2 zimekamilika zinatupika. Tumebakiza zahanati ya Mandela. Mheshimiwa diwani upo? CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, mtakaponichagua, nilishawaeleza habari ya bandari kama tumezungumza na nyinyi kwenye mkutano wa hadhara hapa. Mara tu nilipoambiwa na kuhakikishiwa na wizara, nikaja nikazungumza hapa, wapotoshaji wakaanza. Sasa inakuja bandari kavu hapa, mtaona kwa macho. Itakuwepo jengo zuri la abiria la kushusha mizigo, lakini itakuwepo bandari kavu. Na mimi niwaahidi kama ambavyo rais amesema itafanyika, wanaanza kutokea Mwanza mpaka Isaka. Kwa sio muda mrefu mtaona mabadiliko makubwa hapa yakitokea. Hili kwa sababu gani? Kwa sababu uongozi mlioweka unaaminika. Jambo la pili, wenye
mwenyekiti ameniagiza maji ya kutoka ziwa Victoria yafike hapa. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, miaka mitano ijayo tutakuwa na maji tele hapa. Tayari ukaguzi yakinifu ulishakamilika mwaka huu. Mimi niko kwenye budget, mwenyekiti amesema mwaka huu zimewekwa milioni 600 kwa ajili ya kukamilisha yaliyobakia, ili kwamba michoro, design na vitu vyote wataalamu wanajua viweze kukamilika. Nitakachokwenda kufanya ni kuhakikisha mradi huu unapata budget yake na unaanza, ili miji mitatu mikubwa inayopitiwa na maji na bomba la maji hayo iweze kupata maji: mji wa Sumve, mji wa Maria na Malampaka. Na maji yakifika Malampaka, ndugu zangu, maji yakifika Malampaka ekulimia ashikaka kilomita jingi ekulipa. Lakini tuna barabara yetu hii ala, ninyi ni mashahidi, imeanza kujengwa kutoka pale njia panda. Sasa watu wanadanganya, wanasema hivi, zile kilomita zinazojengwa pale ni kilomita zilizozidi kwenye barabara kuu kutoka Mwigumbi kwenda Maswa. Kwa zilipopungua, zilipozidi, wamekuja kuzimalizia hapa. Hende bado tuja. Hawatu bado tuja. Hawanaanza kudanganya kiurahisi tu. Mkandarasi gani anayejenga? Anajenga barabara, hajui urefu wake. Anapomaliza ndio anagundua kumbe nilipeleza urefu. Sasa urefu mwingine ni upeleke huko. Hii mkandarasi wa wapi mjinga namba moja? Ndugu zangu, ni hivi, huu ni mpango tulio nao na ni mpango unaosukumwa na mbunge wenu ili uweze kukamilika. Muda wangu umeisha, niseme haraka haraka mambo mawili, haraka haraka mambo mawili, alafu tuone kama tutawasikiliza wasanii walioimba hapo, wamenigusa sana. Niseme hivi, tutatengeneza umoja wenu kama jimbo, halafu nitatengeneza kamfuko ka kuwawezesha. Maana nimeona mtu ni wakali kweli kweli. Kwa sawa sana, tunafurahia hii burudani. Mimi nifanya makusudi kuwaalika nyinyi, tutatengeneza mfuko ili uwasaidie uweze kwenda mbali. La kwanza. La pili, vijana tunasumbuka na habari ya mtaji. Najua halmashauri wanatoa mikopo, benki wanatoa mikopo, taasisi zingine pia wanatoa mikopo. Niseme hivi, tutaanzisha sakosi ya vijana wa Maswa Magharibi. Na mimi niseme mbele yetu, nitaweka mtaji mle milioni 10 mwanzoni tu wa mwezi wa Disemba. Nitaweka mtaji humo. Management yake na utawala wake tutautengeneza. Ni mtaalamu kidogo kwenye hayo mambo. Watatengeneza Maswa Magharibi vijana SACCOS ili tuwe tunakopa hapa. Kukopa etekoje usola, kukopa unaweza kule mungeula mba, lakini pale tutakapotengeneza ni kukopa. Mwisho, akina mama nao wanahangaika hivyo hivyo, na wenyewe tatengeneza mfuko wa kweli, na mimi nitaweka milioni 10 ndani yake. Tatengeneza uongozi utakaoongoza kuhakikisha pesa iko salama. Ndugu zangu, mengi atakayofanyika, lakini nataka niishie hapa. Nawaombeni kura zenu kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, ambaye asiponipa pesa hatuwezi kufanya hayo yote niliyoyaeleza. Wangapi watampa Rais Magufuli kura? Madiwani wangu wananipa heshima sana, ni watumishi bora, ni watu wanaojua kazi yao. Kama diwani wetu, kura za kutosha. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana, barikiwe sana na Mungu, na mimi niko pamoja na ninyi. Nichagueni tarehe 28 ili tuendeleze kazi. Yule mgombea aliyegombea takatifu. Mgombea takatifu. Lebaki.